Nimabobi. Kambuni ya Kengen ni ihotorete gukorwo eri muhari wa mbere hari guteithiriria kuhurana na murimu wa COVID-19. O ne thutha wayo kwambika mihango ya gutigirira aikari a Mbeere kaunti-ini ya Embu ni magunika na Matangi ma maai, thabuni wa gwithamba mokoro hamwe na turembeko twa maniuru na kanua. Aikari Makiria ma 2400 mwena wa ndemu ya 7 Fox niyo matanyitwo kugunika. Na ukinyaniria riu Matangi ma lita 35 ni marikitie kugathikwo thoko-ini 15. Huko thibitari gitanyo kwa mukira thabuni wa gwithamba moko. Na hii tangi ni moja kati ya 30 tanks ambao tumepeana kwa Embu, Kitui na Machakos County. So today we are commissioning the 12 tanks in Embu in this region. Na ningependa sana kuwahimiza hata wale wananchi wametoka sehemu zingine wamekuja hapa leo. Please peleka ujumbe wetu kwamba tumeappreciate ile support tunapata kwa wananchi wa Embu kwa zile project zetu, na tunazidi kushirikiana pamoja ili pamoja tutoke kwa hili janga na tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Akiari ya thutha wa kuheana Matangi macio mrugamiriri munene wa kambuni ya engineer Julius Odumbe ni atarĩirie ni megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari na andũ a wendi mwega gũtigĩrĩra kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩahotoma. Tulikaa pamoja ku address maneno ya COVID kwa within Kengen, kuhakikisha ya kwamba staff wa Kengen wako safe. Au wenzangu tulikaa pamoja tukasema hatuwezi kuwa peke yetu, tuko safe na wale majirani wetu wako hatarini. Ndio tukaketi pamoja, tukaanza the first initiative ambayo ilikuwa tu kujaza matangi. Lori yetu ilikuja na kujaza matangi ambao ziliopo na maji. Mwena-ini wake minister wa maai kaunti-ini ya Embu ndegini atogeretie ikinya riri ritana riake aria aikari kuiyukia uteithio ucio niguo gutigirira mbara ino ni yahotanwo. I urge each and every one of us here present today, including myself, to observe the health protocols of putting this donation into proper use. Wakitupatia hii tank na tukose kutumia hii maji, tuoge mikono na tuweke maski zetu na tukae with enough distance, we are not helping ourselves. Hado ine ha Kameme TV geto duta wanyu there.